ke kamar. Wapi kijana mdogo mwenye hela mingi? Kijana mdogo mwenye hela mingi. Kijana mdogo mwenye hela mingi. I bring you greetings from His Excellency. Nafurahia sana kabisa. Bring you greetings from His Excellency the President William Samoei Ruto. Salama. His Excellency, kwanza President wa nchi anatambua uwepo wako. Alafu vijana wa nchi wanatambua uwepo wako. Lazima atambue kwa sababu chief. Kijana mdogo mwenye hela mingi. Karibu sana. Karibu sana ndugu yangu. Umefanya kitu maana sana. Juzi nimepokelewa vizuri sana kata sio view. Tanzania wananikubali kata sio view. Na Kenya wanakukubali sana kushinda Tanzania. Sandani hizo wanangu. Sandani. Wanamkubali. Wanamkubali. Sio wanamkubali. Wanamkubali. Heshima kwako mkuu. Mimi nimekuja kusema kwamba I bring you greetings from Kenyans, I bring you greetings from the young people of my country. Na wanasema hawataki maisha ya dhiki, ufukara na ugonjwa. Na wewe ndo suluhisho. Sasa tunakuomba kwa heshima na taadhima. Unakuja lini Kenya? Nakuja. Sema kwenye kamera. Nakuja. Hapana, tunataka commit, commit ya, commit ya kwenye kamera. Kenya ni familia yangu. Ni ndugu zangu. I'm coming. Nakuja Kenya. Wanasema tarehe tajiri bana. Naenda. Japan. Wanatamani Mombasa mnajua mliniambia niwatafutie chief. Mimi kitu ambayo inaitwa uongo. Yes. Wasifagili. So siwezi kudanganya kwa sababu wale ni watu wangu. Siwezi kudanganya. So mwaka tesha kabla hujakuja Kenya? Mwaka kabla hujaisha. Inshallah. Inshallah. Tafadhali. Na unajua kuna vijana 200 ambao tayari wameshaanguka kutoka Kenya. Wako hapa sasa hivi. Kuna wale watatu. By the way, mwalimu wangu wa dog trainer ni kutoka Kenya. Ah, ule mduruma nilimuona pale hapa. Yuko wapi huyo mduruma? Yuko pale hapa. Nilimuona. Yuko wapi? Ni huyo hapo huyo. Huyo mduruma huyo. Huyo mduruma huyo. Wewe umeempower Kenya youth so much. Na tunataka tukushukuru. Ona vijana. Au wote wamekuwa. Nimeshangaa familia hiyo. Au kuna Wakongo hapo, kuna Mozambiki, kuna Bujumbura. Bujumbura hivi ni nchi gani? Burundi. Kwa Kurunzenza. Sahii Ndayishimiye. Jamani, sasa wewe kama unaweza enda Burundi, uende Kongo, unatuonea mabaya kwa nini ukuje Kenya vile unakutamani. Nakuja. Watu wa Kenya, mimi sasa nimefanya kazi yangu. Sasa wewe unazungumzia hao. Watu kutoka Marekani wako. Ah, tunaona. Mashallah. Yote tano tisa tunakuomba. Chief, kwa heshima na taadhima. Nakuja. Tafadhali. Kitu ambacho nimekipenda kutoka kwako. Yes. Sio tu chawa. Yes. Bali ni mtu ambaye unaweza ukasimamia misimamo yako. Nashukuru. Kitu nilichokufanya mpaka nikakuita. Njoo. Yes. Nimependa vile ambavyo ulimsimamia rais wako. Hata kipindi ambacho alikuwa anapitia magumu ukasema no. Pigane mnapopigana, yes. Mimi niko nayo. Na nataka ni kwa ndivyo wanaume wanavyokuwa. Na yes. Familia yangu yote unavyoiona. Yes. Hawa ni watu ambao wanajiamini, wanajikubali na wanajipenda. Yaani wanajitambua wao ni wakina nani. I'm happy. Na ndio tunachoenda kukifanya. Yaani hatujazaliwa sisi kuishi maisha ya kimaskini. Huyu mtoto anakutambua sana huyu mtoto. Huyu tangu anza kumshika mkono ndugu yangu, ameanza kuwa na kiburi sana siku hizi. Ameanza kuwa na kiburi. Kuna yeye unamtumia anaanza kwa kiburi. Nakwambia utabaki kwa shika. Anakwambia mimi nakwambia kiburi. Usio na kiburi. Kiburi gani huyu ananionyesha? Usio na kiburi na kakako. Muonyeshe njia kijana. Mimi nitampa misingi. Lakini through me protokoli. Usimtumie hela mtoto anaanza kwa nini? Ndakuwa nakutumia wewe alafu una mgawe. Nakupanga wewe. Rudi huko nyuma kwanza hapa. Hapo ni kwa wazee. Tafadhali mdosi wangu pelekea. Pelekea mdosi wangu. Chief. Kat. Wewe au harusi? Hai.